again, less humans is in the love. So I'm going to do another video, a reaction video. It is video where Erika that Akim disumes and I play the piano as out. So brother Jomozana that is tracking in a book of a book to ski. Nini anapaka maji wapi? Tarajia nywele zitoke. We? Niwashike kama mushoke. Na waka dawa lakini bado hazitoki. Ati pia naweka dawa ndo nywele mbele lakini haitoki. Gai? Ama zinataka maombi. Soma zai kumaanisha hii pigi yao ni kama isha hapa na tuwa nadharibu. Webuto wanachenge sauti nani bien uyu msewa sauti soa dharibu akiona hii distract.